Tuonge tu kweli, to be honest, Karo, to be honest. Yani unakujaje tao bila haga kusema tu kweli? Yani we Mungu anakuumba, Mungu tuko kwa line kama iko line ya haga ndio hii tuko kwa line. Wewe unaekwa yako vizuri ni sawa, ungoji kauke ushaka. Eh. Unakuja tao bila. Angoji kauke. Angoji kauke. Bro, Karo alikufanya nini manzi? Karo, Karo kila siku na chungulia hivi, tunachungulia TikTok kila siku Karo. Karo, Karo, Karo ni kisongo fulani fala jo. First of all, it is Wambrianga. Nasema Karo Wambri. Aitwa hivyo. Wambrianga. Caroline Wambrianga. Mhm. Ni ex wako? Ni ex wangu vibaya sana. Udem alikubwa vinoma ama nini? Ayayayaya. Ka. Tuambie. Udem. Mhm. Tulieti naye for 6 months hivi. Mhm. Sijika kwa relationship 6 months. Mhm. Wewe bado ushika kwa relationship 6 months? Hata kulishikisha mahandi. Kwa nini unaoa? 6 months umeoa. Hapana, yani 6 months ni mingi manzee. Ni mingi. Hapo hapo inafungika ukiuke forever. 6 months ni mob. Ni mob. 6 months kama umemaliza 6 months na maliza. Uendelea tu. Uendelea na umuoe. Mdedi. So nyinyi mlidate for how long? 6 months. 6 months. Hiyo 6 months buda nilikuwa nasikia nikana za cheesy. Mhm. Bro, Caroline Wambrianga kwanza, iko ni date hiyo jina. Mhm. Ni wa Western. Iko ni date hiyo jina. Odem ni wa Western. Odem ni wa Western. Mhm. Hiyo jina ilikuwa ni si date vibaya sana. Alikuja kuniambia tio kuna mdema na kutakataka sio nini. Nikasema let me give it a shot man. Tujue radi itakuwa ni gani hapo next minute. Daga kidogo si nikapatia Wambrianga chance mtu wangu. Nikijua Wambrianga tu ni kienyeji ni vizuri ni sawa natoka huko. Machapati ugali ako fine. Kitu kwanza kwanza alinishukishia. Aje kupika chapo. Mdema aje kupika chapo. Bro chapati, chapati, chapati. Chapati ni kitu ya kushinda kupika. Manzi nafanya chapati na kwanga hiyo kwanza hiyo hiyo inaweza ni kidnap nayo vibaya sana. So mdem mdem aje kupika chapati. Aje kupika chapo. Aha. Staple food yao unajua ni ugali, mahindi. Mwambie angalau kwa nimaliza tu. So mdem kimdate ulikuwa na strategy yenyewe unasema yenyewe hiki tu. Nilikuwa hiyo dem nilikuwa ni mdate nimuoneshe tutaenda. Tutaenda yani tunatoka hapa step 1 tukisonganga tukisonganga. Ju obvious najua hata kama si nikakenyeje unakaonyesha bado mnapiga unamfundisha fundisha tu vitu 1 2 3 ni nini? Unamjanja anakuwa stana stana. Kumaanisha hiyo time ulikuwa umemnoki. Ah nilikuwa nimemnoki pia mimi. Umemnoki vinoma lakini nimesikia ukisema Karo unaenda tawaje bila haga. Hiyo time before mkatie huko unaona. Akukua nayo lakini nilikusojwa nga love is blind. But haikukua. So juu ukichananga mtu unaonanga vitu zake unaonanga like hizo vitu ndo zinapia sasa zinakuja. Like but lakini ni kila karibu kila mtu kidate msee hivi akishakuacha unaanza kusema kama juzi ulikuwa record video unasema sijui kama uko kaa sisi ati tukishaacha msee hivi unaona ni kama unaona kanga watchman wa Bungoma. Watchman wa Bungoma. Bro unajua kidate? Mhm. Usheke wa kamote ndani. Mhm. Uni mkamba najua. Okay na ni jambo. Ah na uzanga kama uzanga za mote ni nini? Kitui ama muuzi? Atuzi. Si wanauzanga hizo vitu. Tunauzanga unajua kitui unajua kitui naye anauza uchawi ndio anauzanga ashi anapotudanganyana we acha sasa nikwambie nikidate Wambrianga akuwa na matako ni sawa uvuchi unajua unazanga mtu from the scratch mkiendanga mimi ndio nimesema tunaanza na yeye kutoka hapa tukisonga na yeye nakupenda vile ulivyo nakupenda vile ulivyo mstakujua kama ni pesa itakama tujue venye tuta grow tutoke kwa matako sura ilikuwaaje. Sura na okay appearance ilikuwa sawa. Sura na ilikuwa iko fine lakini unajua unaweza itengeneza bado. Unaendelea mdogo mdogo kutengeneza. Eh afu unakuja ngambele skin care nini. Sura ilikuwa imekauka ni sawa lakini nilikuwa nimesema tunaenda na wewe. Ata shine shine mbele mbele. Ashine mbele mbele tukishining. Sura anga kina nani? Ah tu sijui kapozo ito sijui watu wa Jesus. Wa Jesus eh. Walianza chini wakipo akitoka pale gara. Sasa tulipata. Walianza hapo. Walianza huko chini kama parada. Sasa kanaongea hivyo. Kama parada haki wakakuja kwa. Sasa hiyo wanao Jesus akona hapa bomba. Na wamewaka. Unaona? Vitu zinaanga ground. Sasa nilikuwa na hiyo dream. Nilikuwa na hiyo dream. Mimi nilikuwa nimesema na settle bro. Mimi nilikuwa nimerespect my DMV design. Na settle home super. Daka kidogo, imagine tamu. Karibu, karibu. Daka kidogo bro. Ude makaza kubehave venye mdema fai kubehave. Alianza tabia funny funny hivi. Tabia funny funny. Alifanya nini? Sasa kuna difference nikanunua, sunjonga mpaka tunazanga chini chini tukianza kununua mavitu za nyumba kidogo kidogo nini. Nikashunika nunua glasses zingine. Tamu. Sunjonga zile mug unaweka chai mpaka unasema tu ongeza. Chai. Unajua wao Luyo anapenda chai sana. Sasa nikamuokolea juu. Kukula kitu nilikuwa napendanga na yeye. Aya kichakula.
kukula na kula. Anasiaga alikuwa fundi. Mm. Na hiyo time mnastay pamoja. Tunastay pamoja. Hiyo hiyo ni sawa pia mimi hapa leo najua hapa ni fundi. Hapo hivyo unasema basi. Basi. Mm. Nikanunua glass tu deadly deadly. Mm. Sasa kuna dewa gine wakakam. Mhm. Glass tukaekea tukaekea chai. Mm-hmm. Hata huyo alikuja hiyo nini? Si ndio? Mhm. Mhm. Huyo alikuwa best yangu hiyo matime. Alikuwa best yako hiyo matime. Bado ni best yangu. Keep calm. Don't. Okay, better. Sasa. Mhm. Tumemaliza hizo kitu hiyo wageni wamekuja tukamaliza. Mm-hmm. Wakasaidiana huko washizo vyombo. Mm-hmm. Daka kidogo bro. Si kesho mimi naenda hizo ku hustle hustle 1 2 3 ni si kwa celeb your time, si kwa soshi soshi. Mm-hmm. Nimetoka hustle nimerudi. Mm-hmm. Huyo alikuwa amekuja kunitafuta sijui kuna nini hiyo. Mm-hmm. Si yako akawekewa chai. Sasa venye glass aliona zilikuwa hivi jana. Mm-hmm. Leo hajaziona hivyo. Jana nilinua kama karibu maga 20. Mm-hmm. Leo napata zime minus. Eh. Mwambiranga alikuwa anipeleka mbaya. Kumbe alikuwa anapelekea mkoro wake wajue Radan gani. Akia nani? Unabuy vitu kwa nyumba unataka uchai pikwe nini ni kumbe mtu anapeleka. Nikaignore tu junampenda. Nikaambia wewe sitaki tu achane na msichana kwa sababu mimi unajua ile ignorance fulani junampenda. Kesho yake bro kukaka ni nini? Bro glass sasa sana ndanganya zinavunjikanga tu. Nikiassume. Kumbe anapelekea baba yake. Anapelekea huko home. Mzangila. Aha. Unajua huko home kwao zile vikombe zile za mabati zile chuma fulani. Zile za nakupata. Hizo fulani za hocha hocha. Aka anapeleka tu anapeleka. Naye kwambia ti oh nataka kubai vikombe nipeleke home mimi anasanya. Aniambi hivyo. Bali aniambi hizi vikombe ni smart babies. Tuacha tupelekee sasa tutabai zingine. Hivyo at least ingekuwa polite ingekuwa zile za ni sawa. Yeye anazichukua tuko hao. Anachukua kwa kisonganga nazo. Sasa nika assume nikasema hadi stories za glass million shida yake. Mimi bora mimi nilimwambia mimi bora uniweke chai yangu kwa hiyo mug. Mimi ndio nijue ziko sitaki kujua. Bora mug yangu iko kwa chai hapo. This is time tena nika assume hivyo nika ignore. Kumbe ude man alikuwa anambuka anambia mjango na kuibia. Ude mdo alikuwa anakaa mkuni. Eh, anipeleka na rada jo. Na uko na shuku labda kwa idha yako. Sasa niko na shuku hivyo. Niko na shuku hivyo maana nikamwambia nikasema wewe sitaki kusikia hizo stories zako. Sitaki. Just sitaki tuachane na amri yangu tafadhali. Daka kidogo nika ignore hizo story mimi zikaisha nikamwambia tu acheni hizo story wewe tukwe mabeshte tuimalize hizo story. Kumbe siku fulani hapo nikaona nilikuwa na maboxa fulani zile deadly deadly zile hatari zile ma imeandikwa supreme eh ilikuwa imeandikwa aje hizo boxa wagwan wagwan kuna nilikuwa ngana hizo deadly men acha na men acha na men men tunajua kadito check Calvin Klein no eh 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 no meziona anazijua zii yani kwani kitabango mbalimbali ah nyamaza mwanaume kitoa boxer hivi at one Calvin nivo nivo kwanza sana hapana asimba asimba kwanza Calvin ya white Calvin ya white safi ya oja sisi boys sisi mademo anava Calvin Klein walai eh lakini tumesema wanaume umesema umesema ya wanaume umesema wanaume sisi Simona, tiniache. Tuwache. So, unapewa na BFBV yodi ya zani ya wambrianga star kispendi. Ono vya nakuangalia. Ibu kitamba tutongea, badai kitamba ni ya. Jimino namba nyume mani kwa PCA. Awe nyamazo. So bro, unendo kabai maboksa re, pari hey, kwa. Deadly, deadly. Expensive, unafika bei hapo hivyo. Hey, ya black, ya white. Mm-hmm. Calvin Klein ndio veni wazimu. Hiyo ni hatari. Boxa moja unasikia gani sijui ni punch, sijui ni sana. Punch uko sonane huko. Sasa hiyo inatosha mse fulani akiuko ghetto na bai boxa nane. Boxa ni na bai ngina ngapi kalito eh? Chwani. Chwani. Gikosh. So kafika bei kabai maboxa re. Kafika bei ni kabai boxa teke teke ni nini? Ka sita hivi za wiki. Ah nane. Hivi kimoja hivi. Kimoja hivi unajua. Utakosa kufua bado kuna bado kuna next half. Akanipea wiki moja. Mhm. Sasa ni Sunday nikafua nikaziweka kwa kamba zote mtu wangu. Mhm. Narudi napata kuna boxer. Eh. Boxer nikaona nyingine nimevaa. Hiyo ya nane sasa. Ya nane. Saba sijui ziko wapi. Sasa akasawa, sasa anapeleka ngapi zake mzae. Mzae wake akasawa akakuja kutu visit siku moja hapo kitu kwa after 1 month. Nili ignore nilisema hizi mtu za dunia tutadidi tutaacha acha tutaanza zingine. Lakini siku nwa zingine deadly, juu ya obvious atapeleka. Lakini kwa na shuku, lakini nasema. Ukachukua sasa men. Wambrianga, nikachukua sasa men sasa. Bora di boxa, bora ime. Ivo ivo. Imeganjuanga smart itingiki, bubbly. Kuna di mzee waka kakujanga. Na nikuwa nimezima kunja vivu, vitu zako sinazijuanga. Situ nza kuna shatika ilakini ujue. Najua ini yangu hivyo.
mzee wake akasahau kakujanga kwetu sijui nini. Sio alikuja kutuona. Alisahau tu nimekuja kuwaona ile waluhya. Ametembea. Nimekuja kuwaona. Nimewamiss sana wampianga hiyo mavulio mengi. Handi mwana handi. Handi mwana uvolauri. Ombe mdamu. Usinjirishi sijui nini. Sijui. Kalitos utupeleke la rap. Kalitos anajua hizo vitu. Sasa buda yake akakujanga. Na short aliva short hiyo siku atakuja kutucheck. Sijui kitu ilianguka. Kierere si akaanguka, inuka akaenda achukue. Buda wacha nione boxer yangu. Ile form fulani mseo ina manga tu hivi unakokota kitu na babake hujavangi Calvin Klein. Babake ni wa men. Ama bora ni boxer ni boxer. Zile fulani za red. Za red, hizo green, blue. Alinama niko na Calvin Klein. Ukajua basi. Nikaangalia wapi tanga hivi. Kwanza ambilanga aliangalia nimeona. Akashtuka. Akanipima kanza kuniambia, na baba kwa Kiluya ni kama sisi. Ngoja mimi nilikuwa nafundisha fundisho Kiluya kidogo lakini anamwambia kwa Kiluya ati na hiyo boxer yake asione. Babake sinda akafunika hivi ila ameshtuka. Bro nilizua. Baba nani? Hata siku mbili usiku mfanye. Baba nani? Boxer ni yangu. Tatoa. Sawa? Sieti atoa nirudishie. Ningechoma hapo hivyo mtu wangu. Nikamwambia leta boxer zingine baba wa Mrianga zenye uko nazo. Juu najua uko nazo zote saba nilikuwa nimevaa ya nani hiyo day fulani. Nikaangalia kwa Mrianga mtu wangu nikamjamia. Sasa ndio siku juu tukabondea na nganine au babake. Tukaenda kwao. Ilikuwa kitambo bro, si ati jaba hapa ni story ya Kimbokta. Tukaenda kwa buda yake sijui nini. Hiyo story ilisha boxer nikasema acha tu ni assume. Ndio kitu nilifanya nikawaka moto nilienda kwa buda yake. Wakanisavia tu na glasses zangu. Imagine baka wanasahau. Zile vikombe zako zenye uliba ingi. Uwe kaniguza juwa tulikuwa nae. Singi, ama siku kuambia. Nilibaki paralyzed. Nani, ulikuwa na juwaje, like, lezima glasi nini hivi? Alikuwa rada. Sijuwa siku tulikuwa tunasave na umdemu. Omu, kwa unasave? No, ulikuwa na chanwa go boys. Kwa na mwambia. Lakini minisi muamini juu, alikuwa nilikuwa na chinjia, lakini sitaki ya mchezo. Si ulimwambia kwanza, ya kwanza ulimwambia gani maglasi zimeenda. Ulimwambia aje, butu wambia uli ujuaje maglasi zimeenda ama nini, ama ulikuwa na mwona kisanya kwa hao. Uyo mdeem, si like tunasave na yeye. Tukisha maliza tukienda kuosha, maybe tumosha 19. Tukizi arrange like kwa cabinets, tunaona, ay zimefika 16. So aja like mitu niko suspicious, then deflani nikaona kwa tote bag yake, ndo nikaona. Mbili. Nikakuja nikaambia huyu akunisikia. Na ni kweli kuna mademu wako na tabia kama hizo zile zenye unapata na kuja kutembelea lakini bro. Wacha sasa atawaambianga sasa. Kuna beshti yetu fulani. Alikuja kwetu akatubia tu remote. Yaani remote. Sio ati ungeba kuzingira tuione. Bebebu kama ataniona na nijua aliba remote kwetu. Aliba bro sasa remote ni kitu ya kuiba shwali by the way. Unasanya remote tu hapo hivyo na labda TV yenyewe si hiyo hiyo yenye inatumia remote. Sasa tunaweza kuja hapa tuibe hii lens, hii cover ya lens. Na tukubonde tu tumebonda. Si ungeibadi laptop basi tujumebaki tukubu. Kuna mtu mwingine peti unasanya hivi unashindwa. Atuna yani ni kama umeingia kwa restaurant unaona kitu ya chumvi ni smart. Hapo. Unajisundia hapo hivyo na ficha vitu. Bro tangu hiyo siku ushaanza kuhila ama bado una kama hujahili, hujawahi heal kabisa. Kumaanisha ude bado unampenda. Nili heal. Lakini mimi atenge kumenishangania kunanga vinyo huko. Yaani mwambie anga na sasa unajua sasa mimi siku hizi content nafanya. Naambia anga mademu kweli indirect na mwambie anga funny way. Unajua ningekuwa yule mbani kwa naambia wewe uoge. Story yani ningekuwa nakukuta direct wewe nani oga tafadhali. Na get? Na madame kuna venye unakatsianga mbaya sana ama nini? Unanikatsianga lakini na wewe kukanda kwa mkatia. Ai wana kuanga na tabia za karosa zingine. Kwekwe. Huyu kwanza ni fundi huyu. Huyu unasema huyu kwanza anakulanga. Huyu. Kwani vibaya kukula? Ni vibaya? Si mbaya. Lakini acha nikuulize swali bro. Kuna zile sura ukiangalia hivi. Utajua huyu demu ni stana. Wewe vinyo mwona huyu demu mwona nini? Kalito. Kalito wewe vinyo metuona hapa kwa geta hapo kituchukua. Huyu demu ni nini? Mwani appearance. Huyu appearance matters. Ameingia tu kama mbaya food. Unaona? Sawa, tu assume. Kama ungepata mbeba food. Sungu dem ni dem deadly. Lakini bend the scene. Kwa nini vibaya kukua bend the scene? Bro, ukipata didi, ujua bend the scene yake ujua rada. Cheki, kuna mademu wenye kuna tabia za kusanya sanya maglasi na manini.
Kivyako wewe ushai sanya sanya labda maglasi hivi ama nini? Ah, sasa mbona? Wallahi for real sija. Yaani binakaa. Ukiba Crocs kwa mlango lesi. Zi. Sa Croc na disivali. Wali kujangana Crocs deadly ya white. Disivali Crocs. Anasanya tu. White ile sio jangizi Crocs za soul kubwa hivi. Hiyo mpaka nikamuza kwani umetoa kwangi na Crocs kai hizi. Saizo na aja siati amebaya ama. Sio ile ule mtu akiva akibaki kitu mpya. Unajua. Utajua huyu ametoa mahali. Ametoa mahali. Juu Crocs za hizo tuchwana amevaa sana. Cheki. Bona madem, madem what's up? Bona filaje like madem unaingia kwa relationship mko na agenda different si sana. Mkona wako na agenda mingi. Kuna wezi, kuna wenye unaweza date wako loyal. Unaona? How can you utajuaje because kama sio ulichanua umse umsangejua. Kujuaje? Kujua kama demu yake anamsanyia sanyia. Tunajonga madem ni nyoks. Si ndio? Hebu tuambie. Tuambie. Si madem wote nyoks. Explain. Explain aje like kukuwa nyoks. Kukuwa nyoks ni aujui girl code. Uja kuna girl code. Si pia boys mnakwanga na boys code. Tukwela like kitu kai. Miss jisikia girl code sasa. Girl code. Girl code ni gani? Girl code. Unasa vini nilikuwa na kuambia kuhusu yo karo. Like sikuwa nafaa kukuambia. Jio na break girl code. Waso ulimseti. O girl code ndiyo hiyo. Vitu kai hizo. Pia kusnatch boys za watu. Sasa utajuaje huyu mwenye una date ni mwizi ama si mwizi? Si reactions. Ndio niambi. Jumie awambi langa jeni onyesha ni mwizi. Huo unajua katu ni mtu mfiti. Baka nilikuwa na mwamini. Bukiza zimeenda lakini simulete ngori. So are you guys still friends bado na? Yeah we still friends. What are we? Oh you ni friends na ye. Nini mabeste? Wewe na wambrianga. Anasema mimi na wewe. Wewe na wambrianga nyinyi mabeste? Ah wambrianga ile back yuko hotel limambia kana na babako akuoe huko. Na namna bonganga. Kuna time mnabonganga bonganga hivi nini hivi. Bro mimi nakwambia acha wambrianga arude. Mimi ndakuonyesha wambrianga ni nani. Sungoje after hii. Na kuonyesha picha wambrianga ndio hii. Na huyo demo alikuwa na pressure. Bro mimi acha nikwambia alikuwa amefanya ni kafeel ni yani. Na do you think wambrianga pia alileta ile following fulani labda sasa kaanza kujua juu ya kuumwa. Umeumwa hapo vibaya sana ume. Hapo na ilibaki wasa amenijua, amejua ni wambrianga anafanya ngapi. Na wanajua ni wao. Mademo anajijua. Mademo anajijua. Mademo anajijua vizuri. Sana. Wewe sasa wewe hizo stories zote bado utaona utamwacha any time soon ama bado tu ni wambrianga hakuna. No peace. Sasa mimi niko na msupa bro. Akia nani? Lakini unajua nikwambia bro. Uko na keki anaitwa achana kwanza relax sasa keep calm anaitwa hapa nyuma hapa Greenfield hapa hapa kando hapa na get na kupeleka rada we keep calm ako area tuko area sasa so ni mama sasa uko na super tutajua tutaenda huyo ni yeye till death do us part. So at least huyo kuna venye unaona kuna difference between yeye na Karo. Acha nikwambie. Wewe une hata nilimuuliza kwani wewe hadi nilimpashanga nikimuuliza kwani wewe ulikuwa wapi kitambo? Wewe nikisafa na wambrianga where were you? Akasema tu ni God tu ndio ametupatanisha hapa sasa hii nini una get. Lakini bado nikwambie. Unaweza pata msupa ni mrembo lakini si type yako. Si ndio? Ni kweli. Lakini unaweza pata bado msupa ako average. Ama kuna sura yake ngumu but ni type yako. Ame ako tu hivi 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 lakini exactly. So sikimi niko naye. Ni type yangu. Mimi hata mdemrembo nisuke saa hii. Since je zodiem juu dem ni type yangu. Wewe tunaweza ni sawa ni keki ni sawa. Lakini wewe uwezi shuta mbele yangu. Unaona? Bro mimi nachukua tabia mademu yenye tunaenda restaurant. Umeshika kichakula hapo mchapano imedai. Yaani una get? Mdema kwambia anze mahali, oh, I'm full. Bro, neza kuangalia hivi. Mdema nasema I'm full. Stu shenda date flani na udi mwangu. Mdema lukwa mekakandu yetu, atasa, dema yunga ni puintia niambia. Babe, bro, angalia tu udi ya mati ya mishiba. Na jisaja kula kitu wameumwa two pieces. Tumumwa two pieces ka. Na bro, ayuko shua kata shiba. Wajua dema anaudanga food design. Baka na mkarazanga, maaliza hii kwanza za food store, ingine badaye. So kumancha udi ya manajifanya mishiba, na badu unapata Njaingine na mtandika. Obvious anakuanga hivyo. Huyu si anakuanga ni tabia. Nimeenda coffee, nimeitwa coffee. Ananiambia Musa nimeitwa coffee juu nini? Anaenda na shiba coffee. To be honest, una shiba. Coffee.
Ati China back, I'm full. Nakaleka mandazi kadogo kale kanyaka. Na nakwambia ngawa na behaving kikwambia ngama saa nyingine. Kwani ni vibaya? Sio kama umeshiba ukweli. Unashibaje coffee? Na kini ni kweli. Is it true madam saa zingine mnajifanya ngama umeshiba mkiwa umepeleka out pia? Asina sio kani ni mafundi. Jai na kutandika lakini. Si mimi wow. Azinasema. Kudia mana. Ninyi wote. Jai na kutandika lakini unajifanya umeshiba yani. Like au wengine lakini si mimi yeye. Wanajifanyanga. Hapana. Sema kweli. Alishiba kofi hata ni kwamba ukweli. Alishiba chai hivi kushiba. Now what do you think? Kwa nini anajifanya na anasikia? Tuambie. Si jua hataki kuoneshana like behind the scenes. Unajua mimi naambia ngude mko na mambia ngaa. Wewe ni be you. Kuwa wewe. By the guys. Kama ni mdem, kuwa wewe. Wewe ukasema unashika kamera hivi unawaambia ukweli kwa live. Unawaambia wewe kama ni nini. Mimi na atresi, nishipata na mademu wawili. Hati sasa minangalia meniklikia. Mimi nakwambia najonga kwanza mwenye amejama, mwenye minangalia menijamia. Ndio yeye ndio imemuuma na yeye akoni hizo tabia za kiwambrianga. Baadaye acha niwaambie tu kweli. Akoangalia tu hivi ameklik ni nini hivi. Aliniangalia kaniklik hati ndio ule ambaye anapashanga mademu. Sipashangi mademu. One, mimi na educate yani in a funny way. Tu naambia ngu kweli. Madem wanafikiria unawachukia. Siwachukii. Sichukii madem. Mimi na respect madem sana. Ndio maana nataka wakue venye mimi nataka venye economy nataka madem wakue. Ndio hoja ni vile mimi ndo sasa acha niseme mimi kama mimi ni mimi sasa ndo nataka kuonyesha madem venye wanafaa kuwekwe. Madem hawezi kuja tu hapo kwako aanze kukuambia ati ameshiba. Na sasa hiyo. Madem hawezi kuja ati amekuambia amekuita sleepover kwake afika kwambia nanyesha. Lala kwa kiti ama sijui eti. Atilala kwa kiti. Tisa tulala wapi na amekuita. Mimi kwanza sipendangi sample ya madem. Ushaitwa na madem hivi. Ushaitwa hivi sleepover bro, hivi sleepover. Madem labda anionyeshe tunahubiri mpaka asubuhi. Nafaa hivyo. Sikia. Naweza kupiga kofi sana. Anakuita sleepover kijiwenye vizuri nye mambo ni mambo. Pia anajua amekuita kwa nini. Anza kuambia yeye ni umeshapata ati mshahara kwa hiyo mwanzo ni. Exactly. Welcome to Zoze. Budema kanyonyesha, we are preaching until in the morning. Bro madema anahoga tabia zingine, bro. Imagine yon tabia mzuri. Hakuna. Yon tabia forever. Mbono niite? Si ndo worship together. Umo? Worship? Yeah, kwani. Okay. Ama. Bro, wacha nikwambie. Kitu ya kwanza, uwe endangi kanisa. Mi naendangi. Tuna worship nini? Tuna worship. Si mna worship God. But bro madem wanakuwa. Lakini kuna venye unaweza itachali yako ama mse wote kwa nyumba mna worship mkiwa wawili hivyo na ma night dress na ma worship. I'm tava night dress, I'm tachange. Tava nini suti? Hapana, si like something tongoje. Yenye si mbaya aziniko explosive. Wewe unaweza itaboy wako hivyo alafu mwambie kama mosh. Alafu surprise mwambie hata una mimi najiuliza nini? Unaweza? Mimi naweza. Bro mimi najiuliza ngaa. Iyo ni nguvu gani mdem amekuja hapa amekuita? Amekunyima tu hivi live and hiyo ni nguvu gani wako nayo? Hebu mtuambie, hiyo ni nini? Yaani azini, yaani jibro mimi naita dem. Akam. Na kwa kila mimi siku hizi sifichanangi. Bebu wewe kuja kwetu. Unanyesha? Mimi namuuliza, "Are you rainy?" No. Sinyeshi. Wewe jua unakuja tukulane tumalizane story ishe. We have a great night. Lakini hiyo nguvu ya mdem atumeenda kwake sleepover na kuonyesha. Siko nataka tule ati siko is to vibe. Hiyo ni nguvu gani bro, to be honest, hiyo ni nini hiyo? Nataka tutoke. Unataka nini? Nguvu mnatoa wapi? Bonga no. Na si ni ukweli kama ujisikii. Ujisikii aje na ni mtu wako mumuita kwa kama ni mtu wako, lakini maybe saa kama hiyo time uko in the mood utafanya? Na mbona mumuita kama yuko in the mood? Si ndo spend time together. Spend time spending quality what? Time. Si kila saa maneno zale kizo vitu zenu. Nataka kujifanya mademo atakagi. Bro anataka mademo si wote. Si wote. Wewe utakangi. Mr. Kangi. Okay, tell us more about your content. Ni like nachikipia hapo ma TikTok kwa kisha vinoma. Ulianza ni video gani ilikuwa ya kwanza hapo ndio itoke na ulikuwa unasema nini? Mimi by the time mimi dancer pia. When dancer na nini tena? But nikasema acha niko unique. Jibro madansa ni wengi. Kila mtu ni dancer Kenya. Sikuizi kila mtu Kenya manzo. Tao kila mtu anajipata tu mtu anafanya nini anafanya kichwa hiyo. Na kusema kweli bro, acha nikwambie, okay to be honest. Kama wewe ni dancer na umeenda umesha imekupeleka juu, wewe shukuru tu Mungu ni bahati yako. Bro kwani kuna madansa wangapi? Kuna beshti yangu inaitwa Tabu. Tunajua Tabu official. Bro, boys ni dancer. Boys ni boys angekuwa pale kama Ghana huko mali dance na skills. Boys angekuwa juu. Tequila.
Kiserian finest. Mm-hmm. Bro, au maboys ni madada. Na unapata wana hizo manumbers mingi. Na ni wakali. Na ni wa deadly. Ana kupigia move mbaka una smile. Na ni boy. Unaona hii ni talent. Unaona hii ni talent msia kona hai. Mm. What do you think is the problem? Ni inanje uko kwa gava uko juu wa support. Silewi lakini. Mm. Mino nangacha ni kwambie bro. Mi hii Kenya bro. Ama dansa wako juu. Wanajua nangani kama design. Mm-hmm. Tuseme, okay sana ni bahati yao. Wanafaa shukuru Mungu kwa hiyo. Lakini sana wanajua wao. Unajua pia kila kitu si okay, kuna wewe venye wewe Mungu alikuonyesha wewe ni dance utaomoka nayo. Mm-hmm. Kuna mwingine alionyeshwa wewe ni hii kitu utaomoka nayo. Mm-hmm. Kuna mwingine akambo wewe masomo huwezi kupeleka mahali, wewe Mungu anikuonyesha wewe hii wewe utakuwa danda class. Utakuwa unapiga ma E hii zote ni zako. Ukitoka nje uko juu. Mm-hmm. Kuna ile class alionyeshwa kuna piga ma A classmate yangu fulani alikuwa ni senior bro. Mm-hmm. Unataka kwanza kupiga riba kwanza huyo classmate before tuendelea story ya dance. Mm-hmm. Uboza anaitwa John Paul. Hata sijui kana kwa social media. Mm-hmm. Na mgeni wa Rodin. Dancer bado. Si madansa. Hata sasa alikuwa ali machepe class. Mm-hmm. Yaani wale kamaonyesha akili zenu. Mungu alionyesha akili za watu wako sawa. Mimi niko napendea juu ya hiyo. Mm-hmm. Lakini design walikuwa gawa na niongelesha hiyo daro design. Lakini mimi niko naambia mimi nikitoka shule bro. Mtati. Wewe ulikuwa in short wewe ulikuwa huko nyuma baba. Nilikuwa average, nilikuwa nilikuwa ma C. Dikidogo na feel sana dikidogo tena rudi sita. Si ati ni chocha bro. Hivyo ndo life iko. Ni kweli ya. Lakini ama buzi alikuwa anatunisha sisi ni watu wa AC wewe situambia shit. Si ni machopi. Sasa hujaelewa kwa class leo ndo mamodi amewatambua ati modeki. John anauliza swali sana. John Paul. Are you okay? Lakini sasa kulikuwa na kale kama modeka keki kapendi huyo John Paul. John Paul akienda choo kidogo anatuambia so mimi lakini msikuwa tifala cowboys. Anatutambua yani ametunisha mimi niwatambua alikuwa anaitwa Madam Joy. Huo hata kama nilitoka shule mimi ndio nilikumbuka tu Madam Joy nime respect your design. Lakini sio jamaa mmoja watambua ni wewe Pascal. Pascal ni nanga wapi? Ule nani ile nanga wapi? Hivyo huitangi hizo ma Mr. Mimi kwa sisi kuita Mr. Cole kwa ni Sinyanga mimi. Unabakinia jina tu yako. So like John Paul kwa gaule msio wa mambo mingi atasau kiongea kidogo. Kwanza mimi nikiongea kidogo. Hiyo ndio siku newsmakers wanaandikwa. Kasi yongei, atisa tipeni mepotea, tipeni mepotea. Atoto mebehave. Atoto mebehave. Lakini siku naongea. Anakuandika. Tiri. Nimepeleko. Anazana jina yako. Anakutekitu nakoha hivi ya hai. Anaza kuandika time study 50. Anipeleke kuhu Pascal sasa. Sisi mitapist, Mr. Pascal. Alikuwa na kuganda mba. Bro, jamaa alikuwa na niganda maka mapaji na kuwa purple mtu wa mjo. Mili alikuwa na nisinya ni na hiyo. Viboko. Boko nasikia kwa chachuo. Mi ikabidi that time si kuenda chuo. That time venye ilianza form 4 hivi. Kusema zi. Lakini ujasa mi shule bado nilikuwa na jina nilikuwa zile za dance of the school. Mi shule nilikuwa na waosha dance. Ikifika hizi mashow hizi ma nilikuwa naonyeshwa bado wendo. Mi ndo sasa nilikuwa napanga so John Paul. Nini? Sukae chini. Wewe utupange uko daro. Sisi hapa tuachie talent. Hapa ndio sana talent hapa hivi. Hapa tunaonyesha hapa ni talent. Wewe ananga talent yake ilikuwa. So wewe ulikuwa umeshikilia hapo kwa dance 1-2-3. Ilikuwa dance of the school. Alafu sasa tupeleke sasa pale kwa TikTok pale hivyo kwa nini video ni video gani ilichapaga hivi? Video yenye ilichapa ya kwanza kama ni ka dance ni ile ilikuwa anga ile ding na masling na mabling. Hiyo mpaka ilikuwa anga challenge ya Flati Carlos. Mpaka ali comment hiyo. Hapo soja Flati Carlos angekucomment ya video hiyo ni kitambo kwa 2022. Unasikia hiyo? Eh bro, nilikuja nikaonyesha kama buizo. Eh bro, jiki baka mwenye challenge hiyo ni hiyo ndo dance ilienda. Flati Carlos hapo hapo aliniwakilishia. Nasema hapo umetiki. Bro nilikuwa nangangana liko mpaka nina madance classes zake ati sasa ile kutafuta. Mimi niko na iwezi. Daka kidogo mimi nikasema tu content chini yao. Yaani ile kusema tu nikasema acha ikule kae itakula ikae kae itakaa. Nikachukua simu nikaikeka hivi kamera kama boy na mamuri wangu ile kwa tu thisia. Nikasema nyi flow na mimi. Nikaanza sasa unafikaje tao bila haga akaifu unafikaje haga bila haga shusema tu kweli. Yani wewe uko tu una haga no uko tu akaifu umesimama tu hapo kwa hiyo statue umesimama tu una haga. Bro nakamka hiyo video nilipost saa 4 hivi usiku. Nimeamka asubuhi napata ime hit. Nimekimbia video sana. Wa. Hadi kuna message baka text waka comment waka text kana biendelea endelea na content. Wacha na dance kwanza. Mcheki nikaakaniambia uendelee na content akina kabuda. Ndio kabuda wa kitumbo huyo kabuda dance. Na boyfriend wa Carlos. Akaniambia endelea na hiyo content. Endelea na. Nikapiga pili. Ya pili ikasonga. Ya tatu bro. Nikasema content ndio hiyo.
nimeendelea, hiyo imenichukua, imenipika. Mafansa washaanza kukubali. Sasa hapo ndo sasa nikaanza kusema. Sasa hiyo content ya tatu tunaingia sasa ndo nikaanza kusema. Yaani Caroline Wambrianga to be. Hapo sasa nikasema by the way, apart from your content kwa this, wacha nitaje. Ndio wasione ni kama nimedis madim wote. Wacha nitaje Wambrianga. Ikaenge imehit tu Wambrianga peke yake. Wambrianga kanini hapo hivyo. Do you still have her number? Yeah, I still have her number. Unafanyia nini? Unajua dada nilikuwa nimekuwa na wasanii hapo wasi wengine hapo wanambia eh nini kupata alini block lakini. Was it na masauti? Wasa na uliza mbona udemba na akuna namba nini? Alikublock? Acha nikwambie yale. Mimi mpigie tu usikie. Acha nikwambie bro. Ili block hiyo ingie ama inaingia. Haingii. Acha nikupigie. Nikwambie nini bro? Mm. Huyo Wambrianga siku anataka kumblock kwa sababu siku anataka siku anadai nilikuwa dai aone progress yangu venye inaendelea. Then X ina nilikuwa afilia mnasema kati X let X be X yuni nini hivi. Ah, chana my X bro. X una deleting number za, usha delete ma number za X zako? Ah, ana na delete ingi. Mimi nashangaa. Wengine. Acha nikwambie bro. Kuna wengine unabakisha hapo hivyo. Why? Ndio anione. Si mbona takuona tu Instagram hata kama anini? Wanabakisha ngapo wao? Ama bado unajua kuna wale unapata kama X hivi unabakisha hivi ndio. Bado unabaki ngi ndo namuitaga toy baridi na finya finya vitu hapo bado. Siwezi. Na X. Mambo ya X kama imeisha imeisha lakini nataka tuone tukana kuona real. Yes. Na mama dem. Wanajifanya kama dem. Wacha before nikwambie before tupige. Ama dem anajifanya wale madem wenye ati. Unachokifanya amejifanya. Sasa imejifanyaje? Bro. Uboy udem anaweza kuwa kutu hiyo design kutu imemkula mbaya kwa kile yake fikiri tu hiyo ex bado anashindwa venye atamkuta mimi siwezi wallahi bilahi ndio anajua huyu ndo anaichapanga vizuri wallahi bilahi uwezi kwa nini si kwa sababu mna ex shaisha hakuna la kama alikuwa anatandika vizuri kuna matek kuna hasa wasevu anabakisha namba yako hivi alafu anakutext tu haya mtu anatuma tu kai mjifani kana katu kwa uchokozi ati alafu yeye sasa unapata text yake amemtext alafu anajifanya amemjibu bali lakini deep down ameni text wallahi anabeba mabishi zake madem wodi unaonaje like si wangu Musa anasema kweli with you nini about girls and everything ama unaona mnaingilio eh anasema kweli napenda venye demu ni support ingine anasema ngo kweli bro anasema kweli ya kwamba mnakoa mnaweza kumwona na kutu lakini unajifanya text wako Lakini not me. Why not you? Ataki kujanika. Awe kweli lakini mimi siwezi for real. Eh. Ndio mzee kwa kamera pale na mimi ni for real wallahi mimi hadisogopi kamera. Mimi nasema tu kweli mimi sije text wangu ati tukuje tukulane or anything. Tuasiyo mtuasiyo mtuasiyo. Na hii nini kuna nikachipo hapa hivi nini ilikuwa? Oh. Ilikuwa basa. Haina shida. Wacha niulize swali on behalf of us wana watch because na sure niko sure kuna wase kwa comment section atakuwa anauliza nyinyi wawili kama kuna kitu hivi. Unajua unapata kasi zima best ma best unapata na finyana mbaya. Kuna kitu mbaya. Kuna kitu mbaya. Acha nikwambie bro. So, kuna kitu kuna kitu kuna chemistry hapo hivyo between you two. Acha acha sasa nikwambie nipeleke na rada. Nipeleke na rada. So like huyu alikuwa ni demo best yangu fulani alikuwa demo best yangu fulani. Hapo tulijuliana. So tukakuwa alikuwa demi ya beste yako. So tukakuwa one family. As in ubeshi yangu tukakuwa dance na yeye. Alikuwa mwari yangu design misi kwa nabili. Adi akiona anadita ude beshi yangu. Ada sikuwa nataka mano mingi na yeye ude. Iyo respect fla. Fla nitu hapo hivyo. Sapo tukajuana tukakuwa mabeshte. Kidogo tukakuwa family. Na get. Family. Family as in. Mkotuma. Kasakol tu flani. Kwa dance sasa. Kwa madance. Sasi tukafungua kitu nitu wa Supreme House. TikTok. Supreme House. The Supreme House hiyo. Sisi tukakuwa tu one family kwa group. Hivyo tukakuwa family hivyo ndo. Sasa tuko na UDM na mwingine anaitwa Sesa kwa shule. Na katoto fulani anaitwa Baby Shanti. Mwaka follow mnika deadly. Katoto mnika dogo nika kali mbaya. So tukaforma Supreme House. Na tuko na wazazi wale ambao tumaintain. Sasa mama yao Baby Shanti na mzazi wake. Sasa ndo ametushikilia. Na cheki. Sasa kutoka hapo tukakuwa family as in sasa tuko tu open lakini sasa mimi hakuna kitu ati sasa tushepata na yeye ati tuko under one roof hapana atujui kwa nini kwa nyumba steam ikapotea vinyo watu wanasema ngati let's see unazoom macho zao watu waone vizuri imagine for real wala ni for real under one roof ati steam ipotee atujui kwa roof hivi steam ikapotee steam ipotee yangi lakini najua na wishing ipotee ah wewe kuenda Anakakatua sabati isti na ghost mazetu. Wongo, ezi njabe. Anakonga zile za manzi, Musa wale siku wale nikikupata. Nani? Kai. Obezi mademu anakonga. Haa, Musa, si mademu wate, nimesha kumbia si mademu wate. Ok, si wate, lakini uneza pata wakili yake kuhivu kiplani bata hizi kumbia. Kwa kili ya nani. But, njini temetu mna dozing, teme kama njini mna dozing, gituwa manini. Haa, atujie spend night together. Oh.
like mna keep your friendship in a friendship in a juu hatutaki ivunje unajua hizi ma couple thing vingine vunjanga group acheki inavunjanga is the group unastukia ati wali walinini sana yani wakatoka group unaona hizo vitu kaizo tunataka kushikilia supremacy isonge Tuende basi pale kwa Karopa alivyo. Kichukua tu simu hapo hivyo mpigie alafu tusikize kama amekublock kama hajakublock sijui utamwambia nini. Bora kwako tu. Utatusikia. Itasema busy. Takiana. Unaona ni busy. Acha nipige tena usikie. Ndio. Eh ulishakula block wewe. Nikwambia nini bro? Si upige na yake. Amwambie nini? Siwendo na muongea naye sasa njojo kama inaambia tu. Acha sasa naambia, acha nikwambie bro. Wambrianga atakangi ku accepting the fact that we are tananga. Bado kuna venyendo huko either. Maybe juu. Kama angekuwa ngeza si ndio tungekuwa tunaongea bado. Azinio ni my ex kwa gaivo si unapiga riba mnaongea hadi hata kama mtadate mtasema ndio vya mnapanga mechi chini ya waba. But bro madem sio anakwangaje. Though I respect my girlfriend right now, design, nimem respect your design. But namwambia ngani madem, nile design, atumeachana. Hata huyu sasa tuseme tu date naye, tuachane. Hao my girlfriends wakiwa mwambie, ani post ati wewe Musa amepata mtu mwingine. Unajua vile madem anaongana ufala mob. Unajua si mabusi tukiachana anga. Si na kuanga zile za tumepiga riba ya mimi aliniacha vitu kizo si iishe, tujue ta move on. But madem hiyo kitu naona juu sasa mbona ni block? Naona ndakuuma sana ndo uniblock usione venye niko si ama ni uongo ni kweli eh anaambia mbete zako mpaka kukana bro juu bro acha nikwambie niliachana Wambrianga hivi TikTok yangu ikahit kumaanisha alikuwa ni kama ndiye alikuwa maswara ni alikuwa swara tu fulani alikuwa ananiendea kwa nani kwa Umuzindikishi Umuzindikishi ni nini mganga sasa alikuwa anaenda kwa Umuzindikishi time uliachana naye hivi nikahit bro sisemi kitu tukio kwanza vetu letana hivi kwanza nilienda kwa church bro kanisa tuka at least ni tolio cha wi flani mimi nika hit wewe time uliachana ilikuuma kweli ama ilikuwa tu ile vako nje tu hiyo ya kwanza haga ndo niliuma nikasemanga kusema yenyewe nika hit nikasema ah wacha ishe tukimalizia na chiki kuna pia na chiki pia ni msanii hapa hivi kuna ngoma nyingine hatari hapa lazima tuguzie see what's your message kwa Karo hapo hivyo kwa kamera kucheki Caroline Wambrianga mimi namwishingi kitu mazuri na alipata nasikianga alipata mbabas akuletio do. Si ndio? Ashikilie. Alipata mbabas. Lakini hata pewa kasuende. Na ukaro Wambrianga anakoka pia TikTok hivi anafanya watu ama ni mseto uko chini au yeye. Hakuna TikTok. Sasa unajua mimi vingi nilianzisha huko content ya Caro. Kila mtu alianza kujita hivyo. Oh. Yeah. So Caro ni wengi sasa hivi. Caro ni wengi hadi wanabua hadi comment section na si mingi kwa sababu atajibu tu ni mimi. Ni mimi na si yeye. Na najua ni mwingine ako huko. Naget maybe inge TikTok ajite user asijui. User. Kuna deni linge live TikTok bro. Huyo Karo sasa sasa anakogera system dogo. Alijiuliza sasa mimi najua ni ngamani anakongana hizo stuff. Najua ni yeye lakini nilijua alitaja sister yake mdogo. Nikaona ni kama anajiulizia. Sasa aliuliza Musa ulipeleka ngapi Karo? Ulipeleka ngapi sister Karo kwendonga nani? Alikuwa mdogo lakini. Nimemsaujina alikuwa na kijina fulani ya kiluya hivi nimesahau. Alakuzungumza. Bali mtaja yeye alimpeleka wapi nikajiuni yeye. Napata unapigwa na private number saa hizo kumbe unapata tu unajaribu kusikia. Amemi sauti. Akia nani? Si tuwasikizie tusikie rada ni gani? Weka doba. Akia nani? Mati. Ala. Yo. Papi Ala Yo, skia, listen Ati, yo, ati Masasi ya kunyonga Tufate wale wasana waronga Wenye wako na mahaga noma Tukosa keja tuende tu pale kwa kona Ati Nishamdara, nishamtoa mbaka ngotha Eish Asha dai Ati babe niko na homa Ati Usijali babe, mindo nda kuponya Yen gari kuba mwenye kisonge na dunda Mabukladi wakimamo yu dunda
Shafa kejani nishapika hadi sapa. Shatandika kitanda niko tayari kuchapa. Pita kwa window utasikia kumechacha. Manduru nizapaka na masauti za panya. Kwa kitanda midunga mini na bra. Kwa hii dunia kuwa na mali safi ni ra. Kwa nini hama dema kuna kototo flani. Kwanza dadake musa manyane tuanga shali. Asha ni show akibubwa baigari. Nishamuliza kwani hani unakutanga bangi. Asha dai akibibu mini heartbreak. Nishamambia polenda kubaiya chochote. Yo lele kumbe ni lele. Bro madame ni kama walikukosea sana. Sikia ipa sasa. Sikia alikata maja katapika. Kavuta nguo zikamshika. Zikamonyesha mekugwa malaika na mabawa. Kanza kupagawa kijona ka super power. Yo alikata ndoma kasema nataka doli. Antaka nmagendani kimwagana nitahoni. Michezo za chumbanya napenda tukifanya ndani. My only sugar mommy and my only sugar daddy. Untaka gari gani subora mantaka Audi. Nakupenda kama nguai walai I've never lie. Bombo klatek songu sena sema nani die. It's better me ni die me and how we are done in a minute. Ati now she they call me on my phone. When I'm busy watching porn in my phone I'll never gonna answer that call. Fuck it. Exashani show me na juana daido. Na najua mina sagol kuzi get easy do. She de knock on my door in the morning. Dealing on a nisi she wants some money. Atela fuck it. Atela bo bomboclat. Bomboclat. Amademu ni kama mekosea vibaya sana. Hapo nyono nini hivi? One of these. Ule miaka na manejaje. I mean, na daddy jundo alini block akijua juana za ena za jua. Bro weni msani, weni dancer, weni... Uwe ngomu misikia ni kwanza. Weni, hey, ni atari. Wesikia tu manini hapo, lakikino unangizie. Yodobu misikia aje director. Iko fiti, iko fiti. Yodoba ni wazimu. Si Yodoba, najua ntakumiza nilito aje. Yodoba, nilikuwa high school. Nikuwa high school mioja, misa nilikuwa mbia, mi masoma kunanga mwenye likuwa naionyesha, mioja kuna vinye uko. Amisa, unmefite, mwata mepigua mambu asome. So jangili vako mini meka atlas hapo hivyo mbele. Na kakitabu na jifa unangalia mapo kwa atlas. Jumoda nge kupata usomi. Bana. Aya ya ongeti. Sama ni mejifa ni meka hapo atlas na kakitabu ka histo. Na kakitabu saa kale kangu kadoba. Si overshule kwa gana kale kakitabu fulani. Kale kadogo ka ya. Mini mende kadoba. Lakini so time nikuwa form? Nikuwa form 3 hapo, form 3. But yo time hizi mabantono zikuwa zimetokea tokea. But si kwa hii release ingi. Nikuwa zikangatufu na ziandika for fun. But daru nimezoza. Daru na kwa mema desks na niniwa ni mezoza ni mezoza. Na rap hapo sati, yeah. Amini kama dachu wa form 4. Nika sema, wacha nijaribu. Bishita yungu finali kwa gana studio, likuwa ngamuri. Yungu anishiko kibira. Siku baliki nimesoji na dado, dado producer. Asi akani tu wakaniambia, juwa ni mhorio. Hizi dobo ngandikange buka madu utijue rada ni gani. Amisi nikeke studio mini likuwa excited bro. Yes kumbaka nikapiga loko design ngini. Nikeke edifo. Yono saa bantu nilikuwa isha tokia tokia yufundo mabantu. Adi nishia ndika drill. Adi kuyo account uneza una drill liko drill. Kuna drill hapo hivyo. Sana ujia nikiandika drill, nilendika drill za kwanza kusabu. Izo masando ma Brooklyn boys. Uzo wameenda kuzoza nikaandika drill. Mini kuna drill zisha isha. Abantu ndi imechacha. Ubuza kaniita. Kenya kapiga Banton. Aka nice kwanza. Eyo siku nilizoza hapo kwa hiyo studio. Kwanza tu tulisunjua kibira venye. Venye kwa. Nika shoot huko hiyo doba. Hiyo audio. Akanipatia audio. Kunipatia audio mimi nikasikia fine. Ati sasa ndio first song yangu iko kwa simu yangu. Imeandikwa King Papi lele remix. Hiyo ndio sasa ile yenye nani alitoa ya kwanza. Huyo anaitwa nani? Wabidi Smith. Ndio shato hiyo lele yake. Mimi nikasema sasa hadi nilingia studio ndo hadi ngoma iko na make sense. Chorus ndo studio kwa producer kanipatia akasema sema hiyo kumbe ni lele. Ndo basi nikishatoa. The same day ilikuwa asubuhi siku nilitumaza kutoa video nini audio saa 5. Sasa kuna mori wangu fulani ni anaitwa Imu, alikuwa ni photographer. But pia alikuwa anaanza. Akaniambia tushute, unaonaje tukishute hiyo ba leo juu yako free, juu niko free. Simi labda nilikuwa nimepiga luku, kama nimepiga luku. Twende. Hapo hadi nikibira hapo kwa hiyo video hapo unaona. Tukaipiga hapo mkayani mecheki. Tukaira rua lakini soja ni video ya kwanza hata sina experience. Na sasa ni menotice ni kama majenzi anafanya kila kitu. Unapata msia na dance. Kidogo ameshaingia tena pahali sio tena anakula masmoki smoki wapi. Kidogo tena anaimba. Bro sasa hiyo unafuatu na kwa unique. Ndio maana nakwambia. Ni kama sema wewe before ujue kuja ujue unaweza shika simu hivi uanze kubonga bonga umefanya vitu mingi sana. Nilifanya vitu mingi. Niliimba, nimedance na zisongi. Hadi sinaone post YouTube's yuani ya Agosti kuna 1.4. Hapo sayo unge ufurai.
mwaka moja. Alafu kuna demu tukaa Diamond anatoa wimbo 3 hours 1 million. Nai. So jo. Na nakimbiza yake unaangalia hivi unaangalia. Unajiona wewe ni mkuu kivyako. What can you say about TikTok, because I know na TikTok na imetoa watu wase wengi sana hapo hivyo wanachukua wanafanya ma recordings na nini. Kama TikTok labda ingekuwa ma nini unaona? TikTok mimi acha nishukuru tu TikTok by the way jo. Kama ingekuwa mimi singekuwa hapa kipawa. Mungenijua mngeniita. Ndio. Sasa mimi nashukuru ngoo TikTok. Ah, nashukuru ngoo God kwanza. TikTok vile kana ukasema TikTok at least. Jumazi sasa hivi kufika hapa mbali niko. Obvious kuna ma haters. Kuna ma lovers. Mimi nashukuru kwanza wengine wanakwanga amenitambua, amenifollow. Kuna mdem mwenye maji niambia anga tu mimi Musa. Mimi napenda kumwambia anga ukweli. We need to change. Juma dembe dhe yudafa wana kuwa galish. Wana kuambia kwa inbox na mariplace na tu. Inbox, yeah, lakini niko shoko na wana kuambia gawe. Wana kutukana mbasa. Bro, obvious. Haters ndo wana kuambia lazima wako. Na mina penda wa haters kwa sababu. Pia wameniongeze hizo views. Lakini kuna moja. Yabu tambe matosi tu moja fulani hivi. Kupewa moja tu hivi kasema hii ni steamer hii. Lakini uja mimi uzuri yangu, mimi sijui niliumbwa hivyo mani. Mimi sichukulanga kitu personal. But uliambiwa? Mimi hadi tutukanane. Siwezi kana yeye tutaanza kutukana naye kwa group kwa nini? Kuna maliambia acha nikwambie tu kweli bro. So ndio chiki dental floss yangu inakaa. Kuna msaka ananiambia atengeneze hiyo meno. Nikasikia kama ni hit lakini ukacheki akisema tuwezi bishana wewe umbwa. Meno ni zangu. Nikitaka kwa braces ndaweka. Yeah. Kwa sababu paka ni nice juu, meno bado ni content. Itajiuza inajiuza. Meno bado limekuwa content. Sasa nasema ngawie ni shida zenu. Watu ubonga. I'm wonderfully and fearfully made. Exactly. Inadai sana. Tell us more about maybe your content. Najua kuna sepi anajulia na ule msichana labda amenyamaza. Hebu ongea na watu hapo hivyo waambie. Wewe dance pia unaimba pia una. Oi, mimi dancer tu. Wa dancing. Ah, that's nice. Dance inakupelekaje? Iko tu poa. Nafanya napatana na watu. Ndio, kama wewe hadi singekuwa nakujua. Tungetajuana. Unamwangalia vinomo, unamwangalia ukiwa serious sana. Nakuanga serious. Najua mimi watu wanasemanga mimi ni joker sana lakini hadi msipango ananiambia mbona siku mbona unanganga serious lakini yeye unacheka cheka nao. Namwambia ndivyo nataka ngone ngine kwa serious juu nakupenda. Si hata unangi tuna content hapa tina I love you. Hata hiyo ni nini? Kweli kabisa. Tukimalizia pale tupatie social media handles sasa na kupata wapi? Social media zangu zote King Papi 66 lakini watu wanajua kama Musa. Watu wanakujua kama Musa. But bado Musa iko tu hapo. Bado Musa iko hapo hivyo. Aha, dancer re pale. TikTok na Instagram @prettygirlshian. @prettygirlshian. Ama bubblegum. Bro, utatupatia moja ya mwisho hapo hivyo ukiambia. Sijui kama ni address madema ni nini, but iko tu sawa. Ngoja kwanza nipigie wasi shout out fulani ya mabishti zangu. Haina shida. Mimi kwanza na shout out my sister yangu, Dado. My big sister na kwa majuu. Sheila nimemshukuru na nampenda sana. Huyu ananibaya. Huyu ananisatingi. Huyu ndo kwa majuu. Huyu ananionyesha nimekuletea ring light. iPhone 14 itakuja next week uchukue. Nchangamshangivu design. Kuna hopes. Zina itaka bro. Nasema ngai hizi vitu za dunia zitakuja. Zikitaka zika mimi ndo nasema ngaa. Made in ongesha ufala tutadedi tu. Bidacha ndamaliza nayo content yako hiyo. Ndamaliziana. So na shout out ma bro zangu wako na Ivasha. Brandon Odongo na Angawa, Mr. Angawa, man like Angawa. Wa mtamtapo mabishti zangu kuna Marcel. Homie Wela, bro wangu mbaya bishti yangu Manu. Baby Shanti. Ses. Utajishout out. Unajibig up. Nimekubig up pia bro. Shukran sana. Vile nafaa. Venye nafaa ndio. Nimekubig up pia director. Venye nafaa. My girlfriend mali yako. Bro dem ni kama alikuambukiza hiyo. Unajua sasa huko hivyo ndo masalamu. Nataka kutuma salamu ni. Asijanga tu aluya bro. Ama pia umetoka huko. Huko mtu wangu. Huko bado. Afkast. Hapo afkast afkast. Ni muhimu sana mwanze sio? Unatupatia moja mwisho tukimalizia sio? Kipao official on TikTok, kipao_kenya on Instagram, kipao on YouTube mwanze, make sure you subscribe na ka ring the bell nipate kila pahali. Team icon official tupatie moja. na madem. Msijifanye hivyo sana tuta dedi. Sawa? Hiyo kujifanya fanya ati yo ati nimekuita sleepover, ati tunafika hapa tunaza unaniuliza alafu. Bro hiyo ni nini? Alafu nini? Utakufa. Alafu one thing bro. Mawochman anakuwa na kiburi sana. Watchman anakuwa na kiburi. Hii kwanza ifikie mawochman. Kwa nini? Mawochman anakuwa bro mawochi wewe ujui mawochi anakuwa. Ati juu si shoot hapa.
FIV, yeah. Ati juu sifanya nini hapa, ati bro mina chukua ngama, watch man. Mimi uniingize niende. Wewe ni nani nataka kwenda wapi? Ati house number. House number ndo kusema nini? Kwani naweza mimi nakuibaiba nini? Mimi naimbu yangu ndogo mimi hata naiba nini? Eh hiyo iende mawochini au madem tutadedi. So mawochi wapunguze hizo mawe. Punguze hizo utiaji buri. Venye nafasi ndio. Shukran sana manze, it's been awesome having you on studio. Shukran manze. Next time tutamokalize hapa. Shukran. Iceberry. Wazi. Shout out to Iceberry Sam. Kabisa. Eh. Yo lele. Lele.